nikiamua. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kutoka mashirika mbalimbali hii leo wamefanya maandamano ya amani katika jiji la Mombasa kulalamikia ongezeko la gharama ya maisha. Watetezi hao wanaelezea kuwa gharama ya maisha imepanda mno na Wakenya wataendelea kutaabika iwapo serikali haitachukua hatua za dharura. Na leo tuko hapa kulia kwa serikali kuambia kwamba maisha imekuwa ghali na tunahitaji soberness. Tunahitaji serikali ambayo inatupa uongozi kwa sababu maisha yamekuwa ghali. Tunataka VAT kuwe reduced, tunataka levies kuwe reduced, mafuta. Mafuta wakati huu sio wakati wa kuongeza, ni wakati wa kupunguza. Tunajua tulikuwa na janga la corona na saa hizi elections inakuja. Kwa hivyo raia wetu wanaumia. Sio kwamba tunatumia mabilioni kwa elections na wenzetu hawana chakula. Kwa hivyo inafaa saa hizi tupate leadership na hasa kwa area ya unga. Hatufai kusikia kwamba serikali inataka kuongeza unga, ni makosa. Maisha imekuwa juu, na kama kwa mtu ambaye hana ulemavu kwake iko juu, je kwa yule mtu mwenye hakuna ulemavu kama mimi sinakuwa juu zaidi? Na hali hii inasababisha mpaka tuna end up tunakuwa ombaomba kwa street. Kenya venye iko sasa hivi, njaa mazee inaumiza watu sana. Wajua vijana sio mpaka watoke waende wakaibe ndo wale. At least hii bei kushikishwa, at least inakuwa kwa vizuri sana kwa mwananchi, at least anaweza kujikimu kimaisha. Lakini sasa unajua venye bei ya bei imeenda juu, unasikia paka kuna watu wanajipiga marisasi, unasikia kuna wana wengine wanaiba kwa sababu hii yote inaletwa kwa sababu ya njaa. Mbunge wa Westlands team